Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu hichi, kipindi pendwa cha kujifunza namna ya kutabiri kwa kutumia shekeli. Mimi ni mwalimu wako, ndugu yako, naitwa Jafar Ibrahim. Twende pamoja katika kipindi hichi mkono kwa mkono mpaka utakaponielewa. Baadaye utakuwa na uwezo wa kujitabiria wewe mwenyewe na kuangalia mambo yako mengine mazuri na mengi, na utakuwa ni msaada wewe na kwa jamii yako inayokuzunguka kwenye mambo mbalimbali. Naomba usisahau subscribe, like na comment ili niweze kujua kwamba umenielewa au hujanielewa. Ukicomment hapo tunakuwa tunaelewana kwamba okay, umenielewa au hujanielewa. Kama una swali lolote basi ingia kwenye comment section, basi utauliza swali lako, nitakuja nitakusaidia, tutadiscuss pamoja. Kama kawaida, leo tunajifunza mji wa sita katika shekeli una maana gani na vitu gani vinahusika katika mji huo. Kama tulivyo soma katika miji iliyopita, ni kwamba kila mji katika shekeli unakuwa una maana yake. Unapokuwa unapiga shekeli yako afu unauliza swali, kila swali utakalouliza majibu utakayoletewa utaletewa katika mji husika. Ukiulizia kuhusu kilimo utapelekwa katika mji wa kilimo. Ukiulizia kuhusu makazi utapelekwa katika mji kuhusu makazi. Ukiuliza kuhusu mapenzi utapelekewa majibu katika mji unaohusika na nini? Na mapenzi. Ukiuliza mwili wako, majibu yako utapelekewa katika mji unaohusika na nini? Na mwili. Ndio jinsi ilivyo. Ukiuliza kuhusu ugomvi, basi majibu yako yatapelekwa katika mji unaohusika na nini? Na ugomvi. Leo tunasoma kuhusu mji wa sita. Tuangalie, je, ukiuliza mambo gani majibu yake unaenda kuyapata katika mji wa sita. Karibuni sana. Katika mji huu wa sita kuna mambo 7. Mambo 7 ni haya ni ambayo nimekuandikia, lakini kuna mambo mengine ambayo sijaandika hapa, lakini yana uhusiano moja kwa moja na mji huu wa sita. Kwa hiyo nitakapokuwa nimeshafundisha hapa na kutoa maelezo vizuri, kama umenielewa, basi katika comment section unaweza ukaongeza vitu ambavyo mimi sijavijaza hapa. Yani iko hivi, umeona? Mimi naweza nimekuwekea tu hapa, lakini kuna vitu ambavyo vinahusiana moja kwa moja na mji wa sita, lakini naweza nikaa sijavitaja kwa sababu hapa huwezi kutajua kila kitu. Tukiweka orodha complete hapa, nafasi kwanza haitotosha na muda hautatosha, lakini nikikupa ile overview, mtazamo wa jinsi mambo yalivyo, basi unaweza ukawa umeelewa mwenyewe. Kwa unaweza ukauliza swali jingine ambalo halipo kabisa katika orodha hapa, lakini ukiangalia hivi hapa, okay, inahusika na kitu fulani kinahusika katika mji fulani, basi unaenda moja kwa moja unajua ni mji fulani, unaenda kutafuta majibu yako. Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Jambo la kwanza katika mji wa sita, huwa tunaangalia maradhi. Huyu mtu anaumwa nini? Anaumwa magonjwa ya hospitali, anaumwa magonjwa ya kurogwa, anaumwa magonjwa yanatokana na majini. Sababu anaweza akawa hajarogwa na wala magonjwa sio ya hospitali, ni jini tu amekaa tu na yeye anasababisha ya kwake. Kwa hiyo hapa tunakuja tunaangalia nini katika mji wa sita? Maradhi. Lakini sio maradhi tu, tunaweza tukaangalia pia majeraha. Kama mtu amepata ajali na haujui hali yake, unaweza kuangalia, je, kajeruhiwa? Inawezekana gari imepata ajali lakini huyo mtu akani mzima. Kwa hiyo kama huna taarifa zake, unaweza kupiga skeli ukaangalia, je, kajeruhiwa au hajajeruhiwa? Unaangalia inakwambia hajajeruhiwa au kajeruhiwa. Haya, unaweza kama umemtibu mgonjwa wako afu hujui anaendeleaje. Unaweza kauliza, je, amepata nafuu au hajapata nafuu? Unauliza shekeli pale, inakwambia kapata nafuu au inakwambia hajapata nafuu. Sio hapo tu. Unaweza pia ukaangalia, je, mgonjwa wangu ni dawa, sina taarifa na, je, kapona au hajapona? Unaangalia pia katika mji wa sita hapa. Kwa hiyo issue ya kupona kwa mgonjwa
kupata nafuu, kupata majeraha au maradhi ya aina gani yamesababishwa na nini. Vyote hivi tunaviangalia katika mji wa sita. Hiyo ilikuwa ni namba 1. Nafikiri umeshanielewa hapo. Twende namba 2. Hii inahusika na mwajiriwa au msaidizi. Kwa mfano wewe kama ni boss, umefungua kampuni yako, unataka kuajiri wafanyakazi. Kuna vitengo vile nyeti labda unataka kujua hapa ngoja nimwekeni huyu kweli atakuwa sio atakuja kuniibia huyu. Hichi kitengo kweli. Kwa hiyo unaweza kupiga skeli pale uangalia mtu ambaye unayemwajiri wewe mwajiriwa. Je, anafaa katika kampuni yako au hafai? Kwa hiyo unaweza kupiga skeli ukaangalia. Unahitaji mdada wa kazi. Unaangalia je, huyu mdada wa kazi huyu anafaa au hafai? Maana kuna wengine wanaajiri wadada wa kazi ambao ni wachawi. Wengine wezi. Wengine sio wezi wala sio mchawi, lakini anakuja anaondoka na mume wa mtu. Umeona? Kwa hiyo waajiriwa wote ambao unataka kuwatazama kama wanafaa, sio wezi, au hawana uhalifu wote, yani usahihi wa mtu ambaye unatakiwa kumchukua uko vipi, bado utaangalia katika nini, katika mji wa sita. Kwa hiyo tunamwangalia msaidizi au mwajiriwa. Umeona? Tuna namba 3 ni wanyama wafugwao. Kwa wale ambao ni wawindaji, kwa wale ambao ni wafugaji. Wale ambao ni wafugaji, unaweza kaangalia je, nikifuga hii nitapata, kifuga kuku, nikifuga ng'ombe, nikifuga mbuzi, naweza nikapata faida. Unaweza kaangalia. Umeona? Jeshi yote inahusika na ufugaji. Basi unaangalia katika mji wa ngapi? Mji wa 5 ndio unahusika na wanyama wanaofugwa. Wingi au uchache, faida au hasara, vyote vitakuja kuonyesha katika mji wa ngapi? Katika mji wa 5 ambao unahusika na nini, na wanyama wafugwao. Na tofauti pia na jinsi ilivyo wanyama wafugwao, pia unaweza kaangalia ufugaji. Wanyama wafugwao au ufugaji kwa ujumla. Umeona? Namba 4 tuangalie wizi, utapeli na ulaghai. Kwa mfano kama unataka kudhibitisha wizi, je, wizi umetokea, unaangalia mji wa 6. Au utapeli au ulaghai. Mtu anataka kuuzia kitu, unataka kuangalia huku kuna utapeli wowote unaweza ukafanyika hapa au hakuna utapeli, kwa utajua. Maana kuna vitu vingine unakutana mtu anakuahidi business, afu ukija ukiangalia unaona kabisa ni ya pesa nyingi, lakini unajiuliza hivi naweza hivi nikapata hizo hela vipi kirahisi hivi. Kwa ukihisi kama kuna aina fulani hivi ya utapeli, ulaghai au wizi, ni bora upige skeli kwanza uangalie, je, hii deal ambayo nalifanya hii hapa lina wizi ndani yake, lina utapeli au ulaghai ndani yake. Skeli itakwambia kwamba hapo kuna utapeli au hakuna utapeli. Unaona? Twende namba 5, talaka. Unapouliza swali lolote la kuhusu talaka, je, huyu ameshaathirika, utaangalia mji wa ngapi? Mji wa 6 ndio unahusika na talaka. Au ukiona labda umemwangalizia mtu labda mahusiano yake, ukakutana yako mazuri kabisa, alafu ile skeli iliyo katika mji wenye mahusiano wa mapenzi imeenda katika mji wa 6, maana yake hao watu wanapendana lakini kuachana dakika 0. Umeona? Yaani lazima tu wataachana hiyo. Umeona? Inakuwa inaashiria hivyo. Kwa hiyo mambo ya kimapenzi yakiondoka, yani skeli ambayo iko katika mji wa mapenzi ikihamia mji wa talaka, basi inakuwa ni ishara mbaya ya watu kutodumu. Itatokea tu watakofishana tu wataachana. Kwa katika huu mji wa 6, hapa pia tunahusika na mashangazi na wajomba.
Mashangazi na wajomba pia tunaangalia katika mji wangapi katika mji wa 6. Inategemea umemuuliza. Kwa hiyo tukitaka kumuulizia shangazi mambo yake, kama ni maradhi, kama ni nini, chochote kile tunataka kumwangalia shangazi, tutaangalia mji wa 6. Tukitaka kumwangalia mjomba, matatizo yake na mambo yake yote kwa ujumla tutaanza kuangalia katika mji wa 6. Alafu nambari 7 ambayo ni ya mwisho kabisa ni umalaya na ukahaba. Mji wa 6 unahusika na umalaya na ukahaba. Mara nyingi ukiwa unamwangalia mwenza wako katika mji wa mapenzi pale, ukimwangalia halafu shikeli iliyoko katika mji huu wa mwenza pale ikaenda tena kwenye mji wa 6, inakuwa sio ishara nzuri. Huyo anakuwa ni mtu ambaye anakona nyingi, mtu wa mambo mengi, mtu wa wanaume wengi, na kama ni mwanaume basi ni mtu wa wanawake wengi. Kwa hiyo inabidi ujiandae kisaikolojia hapo kuweka mazingira. Maana yake ni mtu wa kona, mtu wa mambo mengi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvielewe. Kwa hiyo katika mji huu wa 6 tumeangalia ni vitu 7. Kuna maradhi, kuna mwajiriwa, kuna ufugaji, wanyama wafugwao, kuna wizi, utapeli na ulaghai, kuna talaka, kuna mashangazi na wajomba, halafu pia kuna umalaya. Kwa hiyo hapo ndio vitu ambavyo tunatakiwa uvizingatie hivyo. Lakini kama kuna vitu vingine ambavyo wewe unaviona vinaenda moja kwa moja, vina uhusiano na mji wa 6, basi unaweza kaandika pale katika comment section ili nikipita pale niangalie, tujifunze pamoja, na wenzio wajifunze kwako. Na vile ambavyo mimi nimevisahau nitajifunza pia, nitajifunza kupitia kwako. Vitu kama vya namna hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yangu. Nakutakia siku njema. Kipindi kinachofuata tutaangalia katika mji wa 7. Mji wa 7 katika shikeli unahusika na mambo gani, tutakuja tuangalie vizuri kwa undani zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.